Nina face huu mjamaa anaitwa Nuru Okanga. We Nuru Okanga, tafadhali achana na vijana. Na ninakuambia tu hivi Nuru Okanga, usifikiri ulipewa nyumba na Sudi, ukapewa milioni moja hapo ya bibi yako kuanzia biashara. Sasa umegeuka vijana, unaongea vijana vibaya kwa vijana. Wewe Nuru Okanga, kitu ya kwanza kenye nitakwambia Nuru Okanga, enda usome kwanza. Enda usome, rudi shule Nuru Okanga kwanza. Usikuje kuongea kwa vijana, unaongea kwa vibaya kwa vijana ati umeongwa na serikali. Tunakuambia wewe Nuru Okanga, tunaweza kutafuta na tukusalimie. Wacha venye unakuanga umejificha huko penye umejificha. Usifikiri kila mtu anakuogopa Nuru Okanga. Nimekuwa nikikuonaona sana Nuru Okanga. Tunakuona ama mumuoni? Tunakuona sana we Nuru Okanga. Majenzi walifanya kitu yenye wewe hujawahi fanya. Wewe hakuna kitu yenye ushaifanya Nuru Okanga. Majenzi walifanya. Sasa wewe Nuru Okanga, please achana na vijana kabisa. Uachane na vijana, na nakwambia tu penye huko, na ninajua utanijibu. Achana na vijana na uachane na sisi. Kama vijana tufaitie right yetu. Kama wewe umeshiba, sisi bado hatujashiba. Wewe tunajua ni mtu wa kuchukuliwa na kuwekwa kwa mfuko, lakini sisi tutang'ang'ana na hii Kenya mpaka tufikishe penye tunataka ifike. Maana saa hii sisi ndio tumeanza kuwa na familia. Lakini wewe tunaona hata kusoma peke yake ilikushinda. Unataka watoto wetu wasome venye si wewe haukusoma. Hautaki tutetee watoto wetu. Mpaka hata form 1 niliona juzi ukifukuzwa kwa shule. Maana umeenda mpaka kutongozana huko. Nuru Okanga, tafadhali nakwambia Nuru Okanga, kama hujawahi pata mtu wa kukukatasha ujinga, mimi ninakukatasha life katika hii bunge la wananchi Nakuru. Waachana na vijana. Nilisikia kuna siku ulikuwa unasema ati vijana wapigwe marisasi. Wewe ni nani? Unaambia vijana wapigwe marisasi kama nani? Ati hapa nyuma ulikuwa against Ruto. Sasa hii ati wewe ni rafiki ya Ruto. Wacha nikuambie Nuru Okanga, kitakugeuka. Na tunakungoja ile siku kitakugeuka, uturudie hapa utuambie vijana tushikane, tutakukatasha kama kitu kingine. For now achana na vijana kabisa, wafanye kitu yao. Kama wewe umeshiba, shiba peke yako na mke wako. Niliona Sudi alikupea mpaka milioni moja kufungulia bibi yako saluni. Sasa ndio amekuweka kwa mfuko kabisa. Unaongea kwa vijana vibaya. Chunga, Sudi atakunyang'anya bibi. Sudi atakunyang'anya bibi. Na wewe ni Mluhya mwingine ofyo sana, Nuru Okanga bure. Unaongeaje vibaya kwa vijana? Vijana tumekufa, wengine wamepigwa marisasi, wengine sahi hata wajulikani penye wako, alafu unaenda kuongea atunaongea vibaya, tunasema majienzia wajielewi. Wewe ndio ujielewi. Maana hata nikikuuliza 1+1 maybe utaniambia ni 11. Nuru Okanga, uachane na vijana kabisa, na uachane na vijana. Ni hayo tu kwa leo.